بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، نendelea آيات za surati Rahman. Alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya kuwachallenge jini na insi ikiwa wanaweza kutoka nje ya anga na kwenda mbinguni, basi wafanye kama wanaweza. Bila shaka hawezi ila bisultan, biqudra ilahia, kwa nguvu za Allah, nguvu za uwezo mkubwa ambao binadamu jini hawezi kumiliki nguvu hizo. Anasema Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, na walipoanza watu kupaa kwa vyombo vyao na kutoka nje ya anga letu, wakawa watu wanasema kwamba watu wamefika katika mwezi, na kwa hivyo wameweza kufika kwa njia ya nguvu walizokuwa nazo na ilmu yao. Anasema Ibn Uthaymeen, haya inakuwa ni siku ya Kiyama, kwa sababu ukitazama aya hii, ya ma'shar al-jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Anasema ukitazama aya kabla yake imekuja aya sanafrughu lakum ayuha thaqalan, tutakuhisabuni enye makundi mawili ya jini na insi. Kadhalika ukitazama aya inayofuatia, yursalu alaykuma shuwadhun min narin wa nuhasun fala tantasiran. Pia hii inakuwa inama yakunu yawm al-qiyama. Hivi ndivyo alivyosema Muhammad bin Salih bin Uthaymeen, na akasema kwamba watu walipoanza kupaa na kwenda angani, wakatoka nje ya hewa ya ardhi, nje ya atmosphere ya ardhi, na wakenda katika fadha, katika space, ikiwa wamefika katika qamar, katika mwezi. Anasema watu wengi walikaa wakafasiri aya hii kwa namna watakavyo wao, kwa kuwa watu wametoka nje mpaka wakafika katika mwezi, basi aya hii imefasiriwa kwa namna sio ya makusudio yake, kwa sababu aya hii ni siku ya Kiyama. Kama ilivyokuja kabla yake, tutakuhisabuni nyinyi makundi mawili, ni siku ya Kiyama. Na kama ilivyokuja baada yake, yursalu alaykum ashwadhun min nari wa nuhasun fala tantasiran, mtapelekewa mwako wa moto na shaba wala hamtoshinda. Inama yakunu yawm al-qiyama. Anasema hii ni siku ya Kiyama. Na kwa hivyo walipoanza kufasiri aya hii ya kwenda katika anga, kwamba jini na insi wanaweza kwenda na binadamu walipofika katika mwezi, wakasema kwamba aya hii tafsiri yake ni kule kwa binadamu kuweza kwenda kwa ilmu yao. Kwa hivyo Qur'ani wanasema kwamba Qur'ani, unaona, inasema kwamba binadamu anaweza kufika katika nini, katika mbingu, kwa ajili kutoka nje ya ardhi tu hapa na kwenda katika mwezi, kama wanavyosema kwamba hii ndio dalili ya maelezo ya aya hii. Hii anasema haya ni makosa makubwa sana. Akasema kwamba haijuzu kabisa kufasiri maneno ya Allah kutokana na mambo yanayotokezea, kutokana na elimu ilipofikia na majaribio waliofanya ya kujaribu kuruka angani na katika fadha, katika space. Tukachukua maana ni aya ndio makusudio yake. Haya ni makosa makubwa. Haijuzu kabisa kutumia maneno Allah kwa vitendo ambavyo vinavyotokezea, au kwa hatua waliopiga kisayansi na kuweza kutoka nje ya ardhi
ikawa ndio maana aya hii ili ni kosa kubwa sana. Au kuchukua rai na fikra za watu waliosema, ikiwa upande wa mashariki au upande wa magharibi wa ulimwengu, wakasema kuhusu hizi aya kutokana na ahdath, matokeo na vitendo vinavyotendwa, basi hayafai kabisa. Anasema chochote kinachotokezea hahitaji kusimamiwa dalili kutokana na wahi, kwa sababu haya ni matokeo ya desturi tu, na huwezi kutumia wahi kwa kufasiri hayo yanayotokezea. Na anasema hizi safari zote na jitihada kubwa ya kuexplore na kutafuta na kutoka nje ya anga letu ni jambo ambalo ni jambo ni fact, na watu wameweza kufikia huko na kwenda. Haina haja kuonesha kwamba Qur'ani inaona inathibitisha hii, kwa sababu jambo lolote linalotokezea likachukuliwa dalili yake kutokana na Qur'ani, ikawa jambo lile sio actual fact, established fact, ikaja halafu ikiwa ni just a theory, halafu ikaja baadaye ikagundulika jambo jingine lilikuwa la uhakika, halafu kasema tazama Qur'ani imesema uongo, haimpasiki yoyote kutafasiri Qur'ani kwa kuchukua theory yoyote, mpaka labda ikifikia katika stage ya uhakika kabisa 100% it is an established fact hiyo, hapo tena itakubalika kwamba hii na Qur'ani inaeleza kama anavyosema, na haiwezi kuwa kabisa wala haijatokezea wakati wote kabisa kwamba jambo lolote analofikia binadamu akaweza kuprove, akafikia stage ya kupata fact kutokana na uchunguzi wake na kutokana na majaribio yake na kutokana na jitihada aliyofanya mpaka akafikia jambo la hakika, basi lazima atakuta aya ambazo zenye kueleza kwa uwazi kabisa. Kama habari hiyo si established fact, ikaja ikaelezewa kwa kutumia Qur'ani, siku itakapokuja akagundua kwamba la, ukweli ni hivi, ikawa kama kwamba Qur'ani aliyosema mwanzo ni uongo, haiwezi kutumiliwa Qur'ani kwa jambo lolote analifanya binadamu na kwa hatua anayofikia katika elimu au katika chochote, ili kutaka kutafuta kuonesha kwamba hii Qur'ani naona imeshasema hivyo. La, ikiwa imesema hivyo na kwa jambo ambalo la uhakika, ama si la uhakika, usitumie Qur'ani ukafanya tahrif, ukafanya tafsiri ya uongo na kuzua jambo ambalo Qur'ani haijasema. Hili ni kosa kubwa sana. Ndipo Sheikh Ibn Uthaymeen akasema, fayakunu tafsiru al-Qur'an بالرأي الذي تبين بطلانه, inakuwa kufasiri Qur'ani kwa rai ambayo imebainika kwamba hii ni rai batil, ni rai sio sahihi, takunu jinayatan ala kitabillah azza wa jalla, inakuwa ni uzushi na kosa kubwa sana kwa kufanya hivyo katika kitabu cha Allah azza wa jalla. Ndio anasema Ibn Uthaymeen kwamba kuchukua tafsiri kama hizi halafu ikaonesha kwamba aya maneno ya Allah yanakwenda kinyume na ule mbadiliko wa uchunguzi na kugundua kwa mambo mapya, ikawa tafsiri za mwanzo zilizotumika zinaonesha ni batil. Hapa anasema inakuwa ni fursa kwa wale maadui wa Qur'ani, maadui wa maneno ya Allah, maadui wa dini hii, wakapata fursa ya kuweza kushambulia na kusema maneno dhidi ya Qur'ani, dhidi ya maneno ya Allah. Anasema da'u al-ulum al-kawniyya yashhaduha al-waqi', yache ilmu ya ulimwengu huu ishuhudiwe, itoe shahidi na ukweli wa mambo na fact zinazopatikana wenyewe. Ama hawa waliotembea wakaona ukubwa wa ulimwengu ulivyo, the vastness of this universe,
wameona utukufu wa muumbaji wa vitu hivi na wanajua ajizi yao na kushindwa kwao kuweza kwenda popote katika ulimwengu huu mkubwa. Na kasema Ibn Uthaymeen, naam, idha wujida fi al-Qur'an ma yadullu alayha dalalatun wadhiha, ikiwa kuna katika Qur'ani jambo lolote ikaleta dalili na maelezo yaliyokuwa safi kabisa, wazi ya uhakika, au biisharatin salima, ya jambo lolote ilikuwa sawa sawa inafikiana na yale mambo yanayotokezea na uchunguzi na yanayopatikana katika yale yanayofanyika katika ilmu, basi anasema bila laysa fiha takalluf wala ta'assuf, bila kujikalifisha sana na kuzigeuza hizi aya au maana baadhi ya maneno kwamba lazima iende ikubaliane na ule uchunguzi ana pale alipofikia katika ilmu ya khatu waliopigia katika science. Wakasema kwamba ikiwa jambo hili linakwenda kwa urahisi kabisa na kwa wepesi, wamegundua na kufikia katika stage hii katika kuendeleza katika mambo ya sayansi, na Qur'ani inaeleza kwa uwazi kabisa bila ya kuwa na maana kadha wa kadha, ili ikaonesha kwamba Qur'ani imesema kinyume na kile walichofikia wao. Kwa hivyo hakuna ubaya wote kutoa dalili kutokana na Qur'ani, lakini lazim iwe kwamba ni established fact, ni fact iliyokuwa kamili sahihi 100%, la isiwe mujarrad nadharia, just ndio kwanza ni theory tu, bado uchunguzi unaendelea. Hapa anasema kwamba nadharia, theory wakati wote huenda ikawa ni makosa, lazima liwe amran waqi'an, it is an established fact. Hapo tumieni Qur'ani kwa kueleza haya leo waliofikia katika ilmu na nini Allah anasema katika Qur'ani. Hapo itakuwa hizo ni facts za uhakika na kwa ushahidi kamili wa kiilmu, na ataona siku zote Qur'ani inaleta maana hiyo hiyo. Haijatokezea mpaka sasa kwa ilmu ilipofikia katika jambo lolote ikawa Qur'ani imesema kinyume na ilmu. Pindipo pakiwa na kinyume, basi tujue ni science bado haijagundua kitu cha uhakika, bado iendelee kuchunguza mpaka iende sambamba na yale aliyosema mwenyewe muumbaji, kwa sababu aliyosema muumbaji ni hakika, na tunaamini kwamba Allah kitabu chake Qur'ani na aliyosema yote hayana makosa wala upungufu. Kwa hivyo lazima elimu yoyote ile ikiwa haijafikia yale yaliyosemwa katika Qur'ani, elimu hii haijawa bado sahihi, bado inataka wajiendeleze katika kutafuta ukweli mpaka waone kwamba Qur'ani imeshasema haya. Tukirudi tena katika aya zetu za Qur'ani za Ar-Rahman, surati Ar-Rahman, anasema yursalu alaykum ashwadhun min narin wa nuhasun fala tantasiran, mtapelekewa mwako wa moto na shaba wala hamtashinda. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, aya hii mtapelekewa mwako wa moto na shaba wala hamtashinda, anasema pia hii itatokezea يوم القيامه. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayokanusha? Anasema alafu fa idha inshaqqat as-samaa fakanat wardatan kaddihan, fa idha inshaqqat as-samaa fakanat wardatan kaddihan, hii anasema pia itakuwa siku ya kiyama. Fa idha inshaqqat as-samaa, itakapopasuka mbingu, fakanat ikawa wardatan kaddihan, itakuwa kama nyekundu kama mafuta. Siku ya kiyama tutokezea hiyo. Halafu siku hiyo fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ipi katika neema za Mola mnaikanusha? Siku hiyo fa yawmaidhin la yusalu an dhanbihi insun
wala jan. Siku hiyo ataulizwa dhambi zake, la ins, binadamu wala jini, kila mmoja atajulikana na dhambi zake. Hayo yote ni siku ya kiyama. Kwa hivyo waliosema wenye uzito zaidi katika tafsiri hii ni kwamba hayo yote matokeo yatakayotokezea siku ya kiyama, na haya yatakuwa katika hisabu, na walipokusanywa katika ardhi mahshar wataambiwa, kama mnaweza kupenya tokeni, kama mnaweza, nistata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu, yani kutoka ndani mkimbie hisabu, mkimbie moto mnaoandaliwa, hapo kama mtaweza fanyeni, hamtaweza. Kwa hivyo wengi wamechukua dalili kwamba hizi aya kuanzia sanafrughu lakum ayuha thaqalan mpaka kwenda katika aya ya 38 na 39, siku hiyo fa yaumaidhin, siku hiyo la yusalu an dhanbihi, hataulizwa dhambi zake, la ins wala jini, la huyu wala huyu, hataulizwa. Kila mmoja itajulikana kila kitu kwa kitabu chake kinachoeleza kila kitu. Na hapa katika aya inayosema fadhan shaqqat as-samaa fakanat wardatan kadihan, fa idha, na idha bila shaka itatokezea, sio in. Idha fa basi idha shaqqat as-samaa, basi itakapopasuka mbingu, na kupasuka kwake itakuwa nini? Fakanat wardatan kadihan, itakuwa kama wekundu kama mafuta, adihan. Na vitu viwili yenye kufananishwa na hii katika tafsiri wameeleza kama oil, mafuta, au kama dyed leather, tanned leather, ngozi iliyofanya rangi kama hii. Hapa siku hizi katika uchunguzi wameona kwamba kuna an oily red rose wanaita. Kama utazama utaona kama ni rose, kama ua jekundu, na katika kupasuka na kuachana kwa mbingu siku hiyo, kwa sababu ni kama nyuzi zilizokamatana hizi, ardhi na ulimwengu wote kwa jumla ni kitu ambacho kilichokamatana, kila kitu kinakwenda katika mwendo wake, labda ndio naita cosmic web, imekamatana kama nyavu hivi, na zilipoachana na kuripuka na kupasuka siku hiyo, fa idha shaqqat as-samaa, idha samaa shaqqat, idha samaa fatarat. Na hizi aya zote hizi dalili kwamba siku ya kiyama ilipopasuka na kuachana kila kitu, na kila kimoja kitakwenda peke yake. Utaona unapotizama mbinguni utaona nini? Kama wardatan kadihan. Hapo utaona ni kwamba hii aya kama inavyoeleza ni siku ya kiyama. Kwa hivyo mambo haya yote katika aya hizi zinaelezea ni siku ya kiyama, sio siku za sasa. Na mashindano, sayansi imepiga hatua, imefika wapi? La abadan. When the sky is rent asunder and becomes crimson rose like melted oil, hivi ndivyo wanavyotafsiri kizungu. Fa idha inshaqqat as-samaa fakanat wardatan kadihan. Utapotazama namna gani wanapiga picha hawa watu katika anga juu, katika universe, wanaona namna gani, utafikiri ni ua jekundu ulimwengu ulivyo. Tazama katika picha nitoituma, ili utajua kwamba siku hiyo, na hutokezea kama hivyo, lakini anasema siku itapotokezea mlipuko mkubwa na mbingu kuachana na nyota pukutika, basi hapo utaona fakana tawardatan kadihan. Hapa dalili ya siku ya hisabu, siku ya kiyama. Na aya zote hizi kwa wenye kuchukua dalili wanasema kwamba aya hizi ni siku ya kiyama, sio siku za hapa duniani za sasa, wala hazielezi yale yanayotokezea katika hatua wanayopiga wanasayansi au watu wenye kupenda dunia zaidi, wakataka kuchallenge maneno ya Mwenyezi Mungu. Haya sivyo kabisa.
Na kwa kumalizia kuelezea kwamba hii ni siku ya kiyama, ndo hapo kaja fa yawma idhin, basi siku hiyo la yusalu an dhanbihi, hataulizwa mtu dhambi zake, la insun wala jan, la yusalu an dhanbihi insun wala jan, hataulizwa binadamu, jini, hataulizwa kila kitu. Yu'rafu almujrimuna bisimahum, watajulikana kwa alama zao na vitabu vyao watapopewa, kila mmoja anajua tupokwenda siku hiyo. Hizi ni jitihada za maulama katika kuelezea aya hizi na kuleta tafsiri, na walosema kwamba haya mambo haya ni duniani yanayotokezea sasa, na kuna walosema kwamba hii ni siku ya kiyama, na kila mmoja anatoa dalili zake. Lakini haya yote tunayosema, aliyosema Mwenyezi Mungu ndio ya ukweli, na vilivyo ukweli ni hivyo hivyo, na sisi jitihada zetu ni katika kusema na kutafuta. Huenda ikawa tumesema sahihi, tuweza ikawa tumekosea. Inshallah Mwenyezi Mungu atusamehe kama tumekosea. Ikiwa tumesema sahihi, Mwenyezi Mungu atakubali, na tutarejesha kwa Mwenyezi Mungu kwa kusema kauli muhimu sana, ili tujitoe makosani, tuseme wallahu a'lam. Ni Allah tu mwenye kufahamu kweli wa mambo. Sisi tunajitahidi kutafuta ukweli ulivyo, na Mwenyezi Mungu huwafungulia watu wakaonyesha ukweli, na wengine wakapotea kwa kutizama watakavyo wao. Kwa hivyo hawa hukosea pia, lakini Mwenyezi Mungu ndio mwenye kauli al-haq. Na inshallah Mwenyezi Mungu kama tumekosea atusamehe inshallah. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Hapa tunaona maana ya wasamaa banainaha biaidin, na mbingu tumejenga biquwa, kwa nguvu. Na bila shaka aidi inaweza kuchukua maana wa nguvu tu, na uwezo na hikma na ilmu na kila kitu kilichokamilika kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu, alladhi idha qala li shay'in kun fayakun, anapoliambia jambo kuwa linakuwa tu. Sasa unapoona hapo samaa banainaha ni jengo iliyojengeka, ni kama nyavu iliyokuwa nyepesi kabisa, ni nyumba wa inawhana albuyuti la baitul ankabut, nyumba ya dhaifu kabisa iliyojengeka ni nyumba ya ankabut, nyumba buibui. Na nyumba iliyokuwa na nguvu kabisa na kubwa kabisa ni hizi web, cosmic web kama tulivyotaja. Ni nyavu iliyoshikamana ulimwengu wote, universe tunaona juu, kama galaxy zote hizo na nyota na kila kitu. Hivi vyote hivi vimeshikamana. Ndio hapo tunapokuja idha samaa fatarat, idha samaa shaqqat, itapopasuliwa kwa kiyama na kupukutika na kutawanyika na kuvunjika jengo hili, na tutaona wa idha shaqqat as-samaa fakanat wardatan kadihan. Mkamatano wote na mshikamano kama nyavu tunavyoona katika picha hizo, basi zote zitavunjika, patabadilishwa, hapatobakia kitu katika ulimwengu huu. Vyote hivi Mwenyezi Mungu amejenga kwa ajili ya hikma kubwa, kwa ajili ya kwanza binadamu anufaike na viumbe vingine vinufaike, kwa ajili ya binadamu na jini wajue utukufu wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake mkubwa. Utuonesha sisi udhaifu wetu na vipi utukufu wake wa uwezo wake mkubwa, akatujengea ulimwengu wote huu, mbingu zote hizi, na hiyo mbingu ya dunia tu. Hapo tunapokuwa sisi tunaona sehemu ya mbingu, basi hatujui tuko wapi katika mbingu yote ya dunia. Wasamaa banainaha biaidin, na itakuja siku fa idha shaqqat as-samaa'u fakanat wardatan kadihan, kama ua, kama mafuta, ndo kama picha unavyoona hivyo aya inavyosema, basi ndivyo itakavyokuwa. Na hii katika jumla za dalili za kuonesha kwamba mambo haya katika aya hizo tajwa Rahman ni siku ya kiyama. Wallahu a'lam.